Ai, cadê o Luá? É a Wane. Yes, Mesha. Tumekuja kwa event ya Fortune Kali Rurasho. Narundu Fortune Monana wa. I get to come. So, karibuni sana. To expect ya ini. Aingi to expect ya ato wongo you to expect. Kila mundo. Oh, katushereke. Shere inu ya our sister. Fortune Mwekali, congratulations. Nito kakua na kendo wa Mokole. Jendo. Kwa na mwano wa kubwa. Kwa kana kasinga. Masi ya ni mwano wa. Kwa lagi nena mayo that tu kuliko inya. Sina mayo that tu. Umya. I'm still young. Nesu nga kupeta inya. Mundui Rosalyn. Ini piago, piago ambil ada. Mungkin kasihinga. Kasihinga niendo nena naro, niendo nena na Rosalyn. Rosie, ni tu isi. Most of the times no dedicated ya andu madi. Oh mungkin no dedicated ya mundu ya foto ni mekaliwadi. Pe wadi na ilo. Kita na kuata mo ana lagi ni. Wadi ulatu lagi si ya wa mo si. Na vema dingi osi asi adi bado. But pe wadi ni tu ge foto. Okay. Yeah. Mungkin kasihinga. Oh mungkin makuwa nene kodingi tanga. Iye, kena mandi ni tu, ni dia lembaga apa? Lembaga apa? Iya. Mandi ni jauh vacation di Mombasa. Iya. Iya. Nenek gua ambil gua la stress. Iya. Iya. Nak limo nak nono wa? Malimo no. Iya. Ni aku tu ni nyakwa. Nyakwa wa ni nesungi rupa. Kita rumah kat tinggi. So ni tu kita tumi no gak wa? Tu mana yang kan? Mana yang kan ni nyakwa? Iya. Wajib mandi we nukar nang. Kabisa, kabisa, kabisa. Kwa hivyo kaseo. Mzee mzima mtumishi. Fortune is a friend. And she's a woman known at Engon. Because she has touched so many souls, so many hearts. Nijoto angoto kitukite ngo yake. Na I have something for her. I have something for her today. Naiwe kila mundu asende na kilu. Kila mundu na kilu chake. But we have something for her. It's going to be big. Na wizi waningwe Mercedes. Ndiye si umunde kote za kwa hiyo manite na gadget kana nundo mambo meliata. Ti last gadget kana lakini neto ningwa hakikisha kana more than our money akaulikana na ukalikana wa ningo anzia we like because she's a blessing to us. Yeah. Mundu katungwa. Una message yako kwa TikTok family. TikTok family, thank you so much for the support. Mehdi dema ni support sana na leta wadi mehdi mehviu. Na pia meni congratulate for the work I'm doing. Mungu awabariki sana na tuweba mwe. Alama negativity wito mwanda nenga message ba? Eka ningi negativity devo kwa niso songambe. Juu mea monge lovina. Nigenda na kwa nikasi. Kwa je mainde yoku umanga? Eee, nita ni umango vio. Niwe umuyo kwanza. Nundu matanu mangete ndi so songambe. Iii. Ya. Lazi mae poti zio. Ndeka li ya li ya li mbi. Asuni mama kwa haka haka trungu. Asuni mama kwa haka haka bisa haka bisa haka bisa. Asuni mama kwa haka haka bisa haka bisa. Pela mafani mwakuli ya katungwa harusi ya gwezi ya nende. Harusi yao. Yagu. Iii. Tete lende. Ya vikanga mutabia. Iba asuni. Uwanepe wasuni. Iba ngoyobo. Iba asuni. Harusi ya kwani ngumutabia sun. Ya. Na ime sejeva kwa mundu yi Fortune mwesali. Uwe Fortune, congratulations. Nyendo maumu ya congratulations na nyendi mudhoche otwa ni nundu ndi mudwa. That's a good thing. Yeah. That's a good thing. Yes, you are very tough. Like a bandutai, kindutai, donengane. Kundo mudoja nuno mese kwenda kugua na. By the way, Fortune, congratulations. So, gaya kuadi me na Fortune ya damu siyo mono. Fortune dema kau, Fortune ya nega ladu. Kama ni kama sister ngu. Yeah. Na gani kundo akua mokole tuiso mone ndi. Ningi kuhiva, binda ya uwa kwa ya biganti kama mone. Na gani yebo? Iya, buat aku sahaja. Juga anda lama untuk membawa ini box mana? Kau wamia sok. Aku nak buat dua biasa, nunggu. Kau wamia sok. Nih dah nak jual mukul ini, nih movie dia don't for you nona begini. So enggak mumi jual video, ya ke abik abadu. Ah, jadi ke? Kaya apa yang kau pergi? Kau balas banyak kasinga, kasinga monde nona nua bendo DVD, kasinga DVD aku yang bayar dia nona monde. Yeah, so embedded ni ke? Aku nunggu. My dress, my choice. Namanya aku nasi dia ni ke 30,000.